size bwana. Salama. Eh salama. Eh sasa tukue majua kidogo, sogea hivi kidogo. Nadhani dada mzuri wewe. Eh sawa. Samani dada, mimi naitwa Mkogo. Eh kama uko jari, naomba ni pata alama yako kuelewa. Eh namba kwa simu. Sasa. Sifuri. Sifuri sita. Yang bili moja, tano sifuri, ishirini, ndio hii hapa eh? Wewe jina lako nani? Ashura. Ashura. Ah, nice name. Jina zuri sana. Nashukuru, tawasiliana basi tutakupigia. Asante. Sasa huyu mtoto amenipa namba kirahisi, amenipa namba kirahisi, namba itakuwa inapatikana. Ewe namba ya mkokoteni. Mbona kanipa namba kirahisi? Ngoja nikodu. Nione. Namba yangu inaita. Halo. Mambo. Safi. Mimi yule kaka wa saa zile tulie kutana pale nikaomba namba. T-shirt nyeupe. Kumbona nikumbuka na kumbukumbu wewe. Sasa niko naomba kama inawezekana uje tunane bwana. Njoo kwangu. Hapo mtu niko peke yangu. Sasa unakuja kweli saidi? Sekunde moja? Sekunde moja hiyo vipi bwana? Acha basi. Wewe dakika moja uje hapo huko umefika hapo. Kwani uko wapi? Makumbusho? Sasa makumbusho hadi uje huku Kimara huku saa ngapi? Ni saa moja au mawili nitegemee. Na wewe bwana dakika moja bwana itawezekana. Acha bwana masiara bwana nisikali kija. Mtu dakika moja tu mtu anakuja. Dakika moja tu. Sawa. Njoo. Mbona mimi nakuja?